askari ama komanda wa jeshi la mfalme wa Shamu. Ni mtu mkubwa sana, mwenye kuheshimiwa, maana amri zote yeye ndiye anazitoa. Bwana asifiwe. Akiyesema nendeni mkavamie kambi fulani, na watu wanafanya hivyo. Lakini Biblia inasema lakini alikuwa na ukoma. Bwana asifiwe. Hapa tunasoma ni ukoma, lakini sisi tutauita udhaifu. Bwana asifiwe. Udhaifu. Hapa ni ukoma, lakini kwetu sisi tutauita udhaifu. Bwana asifiwe. Maana Mungu ameniokoa vizuri. Haleluya. Kwa maombi hunitoi, niko sawa. Kama ni kuimba niko vizuri. Lakini kuna kitu inanikula ambacho haiwezi ikanifanya nisonge mbele. Bwana asifiwe. Kila mtu kuna mahali Mungu ametaka afike. Kama ni kuinuliwa kimaisha, Mungu amekuwekea ufike mahali. Juhudi zote hizo uko nazo, lakini kuna mahali hujafanya, ndio maana hujafika. Hiyo udhaifu. Bwana asifiwe. Biblia inasema ampokeaye nabii hatakosa thawabu yake. Bwana asifiwe. Ampokeaye nabii hakosi thawabu yake. Wewe ikawa huyu Naaman, watu walimjua kule kwao, kwenye jeshi walimjua, hata mfalme alimjua, lakini hakujua uponyaji wake utatoka wapi. Hakujua. Lakini katika hali ya kuhangaika, naenda haraka haraka tu, katika hali ya kuhangaika, kuna mjakazi akatokelezea kwamba kuna mtu aliyetoka Israeli huko, hebu muendeeni. Bwana asifiwe. Lakini yeye alielekezwa na vitu vingine tu, yani rahisi tu, yani vitu ambavyo hata ukiviangalia yani kweli hivi, kweli hii yaweza kuniponya kweli hii. Bwana asifiwe. Akaambiwa nenda ukaoge, nenda uoge tu mto Yordani, jichovye mara 7. Akafikiria na cheo chake. Bwana asifiwe. Mimi na wokovu wangu, mimi ni muimbaji mkubwa, yani kiwango kingine akajiona amejipandisha. Lakini una udhaifu. Hata kama ni muombaji, kuna mahali hujatengeneza. Bwana asifiwe. Hata kama najua kuhubiri, lakini kuna mahali nimeshikwa. Bwana asifiwe. Kuna mahali nimeshikwa. Nikijaribu hivi jamaa amenishika. Nikijaribu na ngangana, lakini ndio niko sawa. Bwana asifiwe. Kuvunja, lakini huku nimeshikwa. Kuna mahali umeshikwa. Ndio maana pale Mungu anataka ufike hujafika. Bwana asifiwe. Haleluya. Huende ikawa kwa maisha yetu, maana napitia hapo. Neno hili limekuja kwangu, limekuja kwako. Nabii anayepanda hapa labda unamchukulia si ni Mama Deche tu. Si wajua mtamjua Mama Deche, hataongea mambo ya sijui nini. Ndio ni sawa, lakini ujue kuna mahali unapungukiwa. Pokea kila anayepanda mbele. Kuna neno kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Anayepanda hapo ni Mungu aliyemweka. Na kuna sababu. Mimi hujifundisha, yani atakayepanda hapo natarajia ni kama kale kandege kadogo. Wajua kisikia sauti ya mama yake, ye hataki hata akisikia kitu kinagusagusa ile kishunzi ile, amepanua mdomo, hataki kujua ni mamake ama ni nani. Hivyo ndo Mkristo anataka kana kuwa. Anapopanda mtu wa Mungu mahali, tarajia. Lakini
Hani babake Debora, si yule babake Debora. Tuamjua, anapiga haleluya kubwa kubwa. Ni yule wa haleluya kubwa kubwa. Kuna mahali umepungukiwa, ndio maana hujafika. Leo ingia ndani mahali Mungu anakutaka ukawe. Bwana asifiwe. Haya, tuendelee mbele. Tusome hiyo Yoshua. Maana Mungu anakusudi, anataka kuongea na wewe kibinafsi. Bwana asifiwe. Anataka kuongea na wewe kibinafsi. Ujumbe wa leo, kujijua. Kujijua. Wewe unani? Kujijua wewe unani? Bwana asifiwe. Twende katika kitabu cha Yoshua. Aliyepata hapo karibu, hebu anisomee. Amina. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii aliyokupea, aliyowapia baba zao, ya kwamba nitawapa. Bwana asifiwe. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Maana ni wewe. Leo ni wewe. Bwana asifiwe. Ni wewe. Enzi zile Mungu alikuwa anaongea na Yoshua, lakini mchana wa leo ni wewe. Nataka kuongea na wewe, maana Mungu anasema ni wewe. Bwana asifiwe. Hata hapo tunapita. Hebu tuende kwa hiyo kitabu tuchanganye pamoja. Hiyo Yeremia 51 hiyo 20. 51:20 Yeremia. Wewe urungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitafunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme. Bwana asifiwe. Wewe ni rungu la vita, maana Bwana anakutumainia sana, Bwana anakutegemea. Lakini wakati mwingine nakushangaa, rungu limekuwa kafimbo, la ruka huku likienda huku, latafuta msaada. Rungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Rungu. Mimi nimekuwa askari hawa ma security guard, na bila hiyo rungu ulikuwa wewe si askari. Maana mpaka uchukue ile rungu uweke hapa, na ukiliweka hapa una ujasiri. Una ujasiri. Maana hakuna mtu angekuja akakuchezea. Maana lile rungu si la kubembeleza, si fimbo, ni la kukufunja. Na ulikuwa kija vibaya na kufunja. Bwana asifiwe. Niliwafunja hata wanafunzi pale Shekalifa. Wanajidai ni vichwa ngumu. Akileta kujua nilikuwa namfunja, halafu tunakutana ofisini. Tena yeye ndiye anapewa suspension. Bwana asifiwe. Najua kazi ya rungu. Sasa Bwana akikwambia rungu, wewe amekutumaini sana. Rungu ni ya kuvunja, si ya kubembeleza. Kwa wewe utafunja mataifa. Kwa wewe. Hebu angalia vile Mungu anavyokuthamini. Yaani anajua ana mtu anayemtegemea. Ana mtu hana wasiwasi akiwa pale mbinguni, anajua kuna mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulikuwa unajua? Je, ulikuwa unajua wewe ni rungu? Ulikuwa unajua kwamba wewe ni rungu? Wewe ni rungu. Ukiendelea hapa nakwambia utafunja hata gari la huyo mpanda. Hebu tuendelee kidogo. Na kwa wewe nitafunja farasi na yeye ampandaye. Na kwa wewe
nitavunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake. Haleluya, Bwana asifiwe. Hizo gari za kivita mwazijua. Haleluya. Kule mashambani kule kuna gari za kivita kule mashambani, wanakuja usiku, wamepanda juu ya kitu hivi, ana fly na hiyo ni gari ya vita. Hiyo utavunja kama utasimama vizuri. Unaweza shangaa siku moja huyo wa gari ya kivita amedondoka, anashangaa hapa ni wapi? Nilikuwa nimeenda kwa nyumba ya fulani. Utashangaa. Kubali uwe rungu. Kubali uwe rungu. Pale kweni Mungu alikuokoa kwa makusudi. Ni wewe utakayevunja kila kitu pale kweni, si mwingine. Si ati uende kwa Ezekiel. Ezekiel atakuombea wewe, kule nyumbani atafika. Ni wewe. Ni wewe. Vile vita vya pale kwenu ni wewe. Wengine wamehama kwao. Maana kwao kwa wakamoto. Kwao kwa wakamoto Bwana. Anasema mimi nina miaka 10. Hata hapo kwetu sijafika. Hata naongoja huyo baba mkubwa afe ndio niende. Pana. Ni wewe. Ni wewe usimame wadhihirishie Mungu yule aliyekutuma. Bwana asifiwe. Ni wewe. Ni wewe. Bwana asifiwe. Nani atakomboa kama wewe ndiye alikuokoa pale nyumbani? Je, nani atakayewasaidia? Wewe uliyembeba Mungu ndiwe unastahili ukae pale uambie kila kitu kimemalizika, na ukimalize kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Rungu. Wewe ni rungu. Je, unakubali wewe ni rungu? Uoga umetoka wapi? Popo akipita tu, hapa jana kulipita popo mkubwa. Popo mkubwa alipita hapa. Siku hizi hapa. Uoga unatoka wapi? Ni wakati ujiamini. Mungu akutie nguvu. Simama kama wewe. Vunja. Tukisema tuavunja si utani. Bwana asifiwe. Tukisema tunavunja, tunabomoa, wewe unachukulia mzaha. Ama mnachukulia haya ni maneno ya watu wakasema ni slogan. Tunavunja, tunabomoa, tunaharibu. Ni kweli. Wewe ushawahi kukaa nyumba ya hawa ndugu zetu hawa. Kuna vitu wanaeka. Mimi wacha nikwambie. Niliishi nyumba moja nikiwa na ule mke wangu. Hatujapata mtoto. Bwana asifiwe. Nyumba hiyo. Yeye mwenyewe alikuwa akipata shida hata sisi. Siku moja wakaja wale watu wake na fimbo. Wakanichapa. Nikamka nikasikiza mwili. Mimi hata sikuomba. Nilisema mmekuja sio? Haya njoni tena. Bwana asifiwe. Na hizo vita vikakoma. Mpaka akatufukuza. Anasema siwataki hapa. Nyinyi muharibu vitu zangu. Wajua sisi tuenda baharini kuomba majina yetu. Anatuambia live. Baada ya kuwa vimeharibika. Wakatufukuza. Kamwambia hata hiyo deposit chukua. Wacha tutoke. Bwana asifiwe. Wewe unaweza kusimama na vitu vikatendeka pale kwenu. Mizimu iliyowekwa ikavunjika. Kongwa zilizowekwa zikatawanyika. Ukabaki boma lenu liko salama. Lakini je, umejua wewe ni rungu? Mpaka ujijue kwamba wewe ni rungu. Kijana, ujijue wewe ni nani. Bwana asifiwe. Watembea njiani wewe hata yani wewe mwenyewe wagwizambazi. Yani wajua kule kunuhuzunika. Mpaka akikuangalia mtu anasema huyu ana shida sana. Tembea kama mtoto wa mfalme. Hata kama hamna shilingi mfukoni. Tembea mpaka watu waseme
Yaonyesha kwa wamebarikiwa hawa. Dirisha Mungu wako, maana una uwezo. Wewe ni rungu, unavunja, unaharibu na kutawanyisha kazi zote za kimapepo. Unachukua ufalme wa Mungu, unasimama nao. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni rungu. Rungu haliogopi. Rungu kiliambia nivunje kioo, hapa halishindwi. Ukipiga tu kila kitu kimemalizika. Sasa umeenda kwa ngome za wachawi kwa jina la Yesu, maana wewe ni rungu, unavunja vunja na hapo mahali kuna kuwa sawa. Bwana asifiwe. Ni wewe. Siku nyingine nikawa nahubiri kule kijiji cha Maya. Bwana asifiwe. Nikiwa mtoto mdogo, nilikuwa nimemaliza shule class 8. Bwana asifiwe. Nilikuwa nafanya huduma kule. Nikaendelea miezi pomaliza mwaka. Siku nyingine nimeenda kwa choir practice. Nilikuwa ndio mimi ni everything. Yaani choir humo, upasta humo. Yaani kila kitu mimi niko humo, maana nilikuwa mimi. Bwana asifiwe. Haleluya. Siku Mungu alikuwa anataka kudhihirisha kitu. Anataka kudhihirisha uwezo ulioko ndani yako. Siku hiyo nilienda kufanya practice. Nikafika hapo, nikafanya choir practice. Ilikuwa Jumamosi. Mimi nikatoka, karudi. Huko nyumbani wakatembelewa, wale washirika wakatembelewa na mama mwingine ambaye ni mshirika alivamiwa na mapepo. Washirika wakajua jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mpaka wakakesha. Ikafika asubuhi, yule mtu akatulia kidogo. Akatulia, yule pepo naye akatulia kidogo. Anangoja pastor. Bwana Yesu asifiwe. Anangoja pastor. Mimi ni mdogo kabisa. Nilipofika pale, uzuri nilichelewa kufika pale ibada. Yani kumbe changamoto zinaweza kukufanya ukatiwa moyo na ukainuka ukaanza kumsifu Bwana. Bwana asifiwe. Sasa walipoona hizo changamoto, walitiwa moyo. Mpukika pale walikuwa hawezi kufungua ibada na kuongoza. Nifika pale wamepanga kila kitu, mpaka nimewekewa huo mzigo tu wa mahubiri na kuombea hayo mahitaji. Mimi sijui. Kufika pale, yani sifa zinaendelea, yani watu wamechangamka, lakini pale kando kuna mama ni. Sasa nikamwangalia, sikuuliza, nikanyamaza. Wakaendelea na hiyo ibada. Ilipofika mahali sasa, kwa kuwa niombee mahitaji kama vile baba huwa anafanya, sisi huwa kabla ya neno tunaombea mahitaji, ndio mtu afunguliwe akule neno vizuri. Kama hujafunguliwa hulipati bwana, lakini ukifunguliwa utakuwa umewekwa huru, hilo neno laingia kabisa. Sasa ikafika mahali, pastor itabidi hasa kipindi cha mahitaji ni chako. Namwambia ni sawa, simwajua tayari mimi ndimi naomba. Akatoka mwingine hapo kando. Basi yule mama, jana ulivyotoka, alivamiwa wewe. Tumekesha hata hatukulala. Mpaka saa hii ametulia pale. Roho nayo ikainuka. Nasema yes. Kafikiria mchungaji wangu kule aliko. Nasema yule ndiye anaweza haya. Yule ndiye anaweza haya. Mimi sijawahi. Lakini ikasema kwa sababu ni mimi, leo ni mimi. Nikajitia moyo nikasema leo ni mimi sasa. Leo ndio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nikaombea wale wenye hawajaokoka. Kule walikuwa wanaokoka kila siku, kila Jumapili. Kaombea wale wanaotaka wokovu. Nikakuja wa mahitaji. Yeye ako pale kando. Nilisema huyu kama hatashtuka abaki vile alivyo, nimeenda. Bwana Yesu asifiwe. Nimeenda. Kama atatulia, huyu atulie tu, nimalize ibada.
simrudi, nimeenda. Haleluya. Lakini Mungu naye ni nani? Nataka kumalizia hawa, vita vikalipuka huko, washirika wakamrudia tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sasa tunataka kama kuchanganyikiwa, maana tuko karibu kusikiza neno na sasa vita vya kiroho vimeinuka. Kasonga kando, kamwambia Mungu, nilivyotoka nyumbani nilikuomba ibada, si machafuko. Tuliza huyu mtu tusikize neno. Lakini msimamo wangu ni ule, akitulia nimeenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu hafanyi hivyo. Vikaendelea mpaka ikabidi niende pembeni, mwambie Mungu, nimeomba ibada, haya sijayaomba. Kwa hivyo tuliza mwanzo, bado havikutulia. Nikasikia Roho akiniambia, chukua huyu, huyu na huyu, wale wengine wakae kando. Kasema haya, sikizeni hapa, huyo mwacheni, ametoka jicho jeupe, amekauka, hata amebendi hivi, yani huku ndio kichwani, huku ndio mgongoni, yani amejibendua hivi, amejibendua macho, hata hiki si cha kuangalia, huoni, waona white. Hapa pafa mtu hapa. Sasa sitambua amekufa kanisani. Naambia hapana. Haya, niliposonga, maana nimesonga chemba pale, nikamwendea, nataka kunyosha mkono, anasema kamuuliza, wewe ni nani? Si. Na kuamuru kwa jina la Yesu niambie wewe ni nani? Si. Sasa kama huongei, kuna damu ya Yesu ndiyo hiyo na moto. Akaanza kusitasita, wewe ni nani? Jine. Roho ikapasuka. Majini haya pasta ndio anayaweza, ashawahi kukemea hizi majini. Leo ni mimi, nitakuwaje? Kamwambia Bwana, nitie nguvu kwa jina la Yesu, na kuamiri utoke. Sitoki. Toka kwa jina la Yesu. Sitoki. Hebu kwanza uniambie, huyu mtu ulimpata wapi? Nilimpata kule baharini, kule Wangwani. Ulikuwa watoka wapi? Nilitoka kutoka Shariani nije hapa. Ufanye kazi gani? Niliambiwa nimalize kutoka jana. Mbona ulishindwa? Haya, na kuamuru utoke. Damu ya Yesu ndio hiyo na moto ndio. Akapiga kelele na akatoka. Haleluya. Na wakati huo hizo vita vikiendelea, watu walikuwa mashambani huko, mashambani. Hiyo kanisa ikazungukwa. Akawaambia, haya njoni sasa, wokovu uko hapa, uponyaji uko hapa, njoni. Ikawa ndio mwanzo wa safari ya injili mji ule wa Maya. Kila Jumapili na wanafunzi wangu nyuma, tukiombea, Bwana amefungua, twaenda, tukirudi ambwa ndio yule. Kubali kuwa rungu. Hakuna neno gumu lisilowezekana. Iwapo Mungu ameamuru uwe rungu, basi itafanyika. Bwana asifiwe. Rungu haliogopi. Rungu halirukiruki. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu tumetarajia kutoka kwa wengine, ndio maana vitu vimekawia. Simama kama wewe. Simama kama wewe. Mama, simama kama wewe. Ni wewe kwa ile jamii yako. Ni wewe kwa nyumba yako. Kwa nini akakuchagua ukaokoka wewe? Mbona uokoke wewe mama? Wale wengine, wewe ni rungu. Pale kwa mama yako wewe ni rungu. Sasa vunja. Itisha kile chenye unahitaji, maana uwezo na mamlaka uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Rungu Bwana. Rungu. Mimi ni rungu. Haya ni marungu haya. Bwana asifiwe. Haya ni marungu haya. Hakuna siku watacheza na mapepo, na hakuna siku wataogopa mapepo. Lakini wewe ukiambiwa kuna mchawi hapa, hata hiyo njia hutaki kupitia.
Pale kwenu wasema baba mkubwa. Hata nimetoka Mombasa sitaki anione. Maana akiniona mambo yangu hayendi. Wewe ni rungu. Musongelee. Muamsalimie vizuri. Hata ukitaka muhage. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yangu nimepitia challenge. Nimefuatwa nikiwa mdogo mpaka nikamaliza shule nikiwa hivyo. Na nimepambana nikiwa na waona hivi hivi. Mpaka walikuja wakafika mahali wakasema, si wokovu peke yake. Si wokovu peke yake. Huwa mwanza kwenda mkatengenezwe, halafu mjifanye mnaingia kanisani. Maana nilitambua vita vyangu, nilivijua. Na mpaka leo sitanyamaza, bado napiga. Nimejitambua kwamba mimi ni rungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka wa 2013 pale nyumbani kukawa na vita vingine vigumu sana. Ukifika hapa hata wewe huwezi lala ilikuwa. Yaani kuna kina na mshindo mwingine mkubwa. Kisha si kuwa usingizi wapata masaa mawili. Yale mengine yote umeamuka unasikizia. Maana kuna viatu. Kuna popo wanaruka. Mara unasikia mpaka unaamuka unakaa. Yaani watamani kuna kuchalini nikaondoka tu niende Mombasa. Halafu nilikuwa najiuliza, sasa nikienda Mombasa, haya wengine, mimi naenda Mombasa, hawa wengine. Ndio ilibidi nisimame. Haiwezekani bwana. Hapa ni kwetu. Twende kwa nani? Hatutoki hapa. Na hakuna mtu atakayepoteza maisha hapa. Bwana kabiliana. Bwana shughulika. Akashughulika. Na wewe atakushughulikia. Tuna miaka zaidi ya 10 na tunalala usingizi mzuri. Ukifika pale unajua umefika nyumbani. Nyumba yangu yenyewe ilikuwa kuingia ni shida. Naingia, yani ni kama mtu anaenda kuiba. Unaingia ukiangalia. Kule kukamule ni dakika kidogo. Maana hauko free. Muna vitu vingine yani vile vinachemsha hata mwili. Wewe ni rungu. Na rungu haliogopi. Rungu ni kuvunja. Vunja pale kwenu. Vunja katika maeneo ya kazi yako. Vunja pale nyumbani. Vunja. Maana hizo ni kazi za mataifa. Na twastahili tuzivunje. Neno limetuambia tutavunja mataifa. Tutavunja hata na gari la kivita. Na yeye apandaye juu yake kuja kunipiga vita mimi. Wewe utamvunja. Na ni rungu tu peke yake. Wewe ni rungu. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe huu kanijia kwa uzito sana. Kuna labda huende ikawa kwa maisha yako kuna vitu unapitia. Changamoto nyingi. Ndio maana umeenda pale, maana ukisikia huyu anaweza umefika. Ukifikia Samuel Soma, yeye akikuwekea mkono mambo yanakuwa sawa. Umefika kwa Samuel Soma. Anakuombea. Ukirudi nyumbani bado. Rungu liko hapa. Rungu liko hapa. Acha akutie nguvu. Akutie nguvu, akupake mafuta kupambana na zile vita. Maana ni wewe, si mwingine. Ni wewe. Wewe urungu langu la vita. Wewe urungu langu na silaha zangu za vita. Urungu na silaha. Yaani wewe urungu na hiyo ndio silaha. Si ndio silaha? Ukilishika hiyo si ndio silaha yenye umeitumainia. Ama kuna rungu na silaha? Hiyo silaha, hiyo rungu yenye liko hapa ndio silaha ya kivita. Kwa rungu utawafunja mataifa. Kwa hii rungu hii, shikilia imani, maombi. Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
tambua kwa wewe ni rungu. Kwa rungu utawafunja funja. Mahali haiwezekani, tumia rungu. Mwambie Bwana niko hapa. Umeitisha mchumba hajakuja, mwambie Bwana niko hapa. Nadai kutoka kwako. Mudai, maana wewe ni rungu. Kama unahitaji mwambie nataka, niko hapa. Si kwa kubembelezana, niko hapa Bwana. Maana niko tayari. Si ngoja tu kama atakuja. Miaka umeenda, ngoja tu mwaka huu pengine atakuja. Si pengine atakuja. Labda shida yako ni ule udhaifu ulio nao. Bwana Yesu asifiwe. Mchumba mwema anatoka? Vijana, mke mwema anatoka? Mna haya nao. Si mnaona, yani mnaona haya. Ni maneno, ni neno la Mungu. Na ni ukweli kabisa. Udhaifu unakuja wapi? Kuna description. Umeelewa? Umejichagulia, nataka we kibonge, nataka we mrefu, nataka we mfupi, nataka we mwenye miguu mizito, nataka mwenye pesa. Hapo, hiyo ndio udhaifu wako. Maana Mungu hachagui, haji kwa njia hiyo. Mungu anaangalia moyo. Umejiwekaje? Tambua wewe ni rungu. Na rungu, ukiwa rungu, yeye mwenyewe atafanya vinya anajua. Bora umetumika kama rungu. Rungu unasimamia. Kusimamia. Ukisema hapa, nataka iwe hivi. Hivyo ndivyo inavyotakana. Hii meza sitaki iwe hapa, nikipiga na haribu. Hivyo ndivyo inavyotakana. Tambua kuwa wewe ni rungu. Kwa jamii wewe ni rungu. Mama alikuokoa peke yako, Mungu hapo. Hata kama kuna wengine wameokoka, lakini ujumbe umepata wewe peke yako. Kuna sababu. Wewe ni rungu pale kwenu nyumbani. Pastor, wewe ni rungu. Huko wapi kule? Vinagoni. Wewe ni rungu. Na hata hapa ujue wewe ni rungu. Si uende uangalie useme hata sitaki kusalimia napita na huku. Enda. Bwana Yesu asifiwe. Unaendeleaje? Mzee unaendeleaje? Bwana asifiwe. Nakwambia kitu nikiwa mimi mwenyewe nishapitia. Nilitegwa miaka 5 mimi. Nisipate hata shilingi. Hata kibarua ya mtu siku anapata. Hebu wafikiria, angalia hayo maisha, mtu anaweza ishi vipi? Na niko Mombasa hii. Na kula 1 meal per day. Nikikunywa chai ni neema ya Mungu. Lakini siku nikisema naenda nyumbani, navaa kama jinsi nilivyo. Naenda. Wananiangalia. Tulimfungia kazi huyu. Mbona yuangara hivi? Wafanya wapi? Nafanya Kenya Power. Wanashangaa. Yake ni vipi huyu? Tumejaribu tumfungie kabisa, lakini nikienda niko vingine. Tena hata sina wasiwasi. Sionyeshi kwa sina pesa. Natembea vizuri. Nikikutana na huyo, alikuwa ndugu yangu mkubwa mwenyewe, baba mkubwa. Ndio, uendeleaje ndugu yangu? Ni mzima, sina neno sijui wewe. Salama. Ulikuja lini? Nimeingia sahi. Vipi kibarua huko? Tuendelea vizuri. Wafanya wapi? Mimi sinakwambia nafanya Kenya Power. Anashangaa. Mpaka ikafika expiry date ya ile mipango yao. Wakaniona ndio sasa nimeinuka zaidi. Nimepitia challenge. Hata baada ya kuoa. Huyo mtu alikuwa akitufuata kwa njozi. Sana alikuwa atembelea mke wangu. Lakini tukapambana hivyo. Simama kama rungu. Wewe ni rungu la Mungu.
Rungu haliogopi. Rungu ni kuvunja. Rungu ni kusambaratisha. Haleluya! Simama kama wewe, maana ni wewe kwa jamii yenu, ni wewe kwa watoto wako, ni wewe kwa nyumba yenu, ni wewe. Ndio maana akakuokoa. Ni wewe, si mwingine, ni wewe. Kama ulikuwa hujajua, simama kama wewe sasa. Kuna vitu vingine unaweza ukamsihi Mungu, sivyo? Lakini mahali kama vita hivi, simusihi Mungu, ni kumwambia Mungu kabiliana. Kama yawezekana, Mungu tuondolee. Bwana nataka ondoa hii. Toa hii. Sasa yeye mwenyewe chaguo lake. Atafyeka, atamsukuma mbali, ni lake yeye. Mimi simchagulie, lakini ondoa hii. Haleluya. Rungu la Bwana. Simama kama rungu. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Pate praise and worship team. Hallelujah. Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana